Yo, wakurugenzi, what's good? I hope mko sawa mahali mko. Taka tu niwakumbushe bado tuko Arsenal month. Lest you forget. Yeah, hii mwezi mzima hakuna kitu kingine tunaongelea. Is Arsenal all the way. Na last time niliwapatia kitu hapo juu nikawaambia if you download Sendwave, use my promo code Abel na kupiga. Oh, and you load $10 na kupiga $5. Usually nilikuwa nawapatia $3 nini bati raundi sababu Arsenal imefanya ile kitu na wapiga $5 na sijui kama mlienda kufanya hiyo kitu. Mti yangu mtapoteza. Haya. Kama sasa niko na giveaway nyingine. Na ukiniona unajua mimi ni mtu wa maform. So kama huku ufanya hiyo mambo last time, fanya this time, okay? Now, kabla niwaambie giveaway ni nini, wacheni niwakumbushe tu ya kwamba Sendwave is a digital platform that enables you to hold, send and receive money in digital dollars. Na hizi digital dollars ama USDC dollars ziko pegged 1:1 na nini? Na US dollars, okay? So value ya dola yako ina maintain kabisa. Fluctuations za local currency, forget hiyo, hakuna hiyo, washana naye. Yeah. So iko available in over 100 countries: Kenya, Uganda, Tanzania, Nigeria, Rwanda, you name it, zote ziko hapo. Na kutransfer do, wallet to wallet transfer is fee free. You see why you need to download it? Very nice. Now, I will tell you again. Enda kwa link on my description hapa. Click your link, download Sendwave. Once you've downloaded Sendwave, fanya ile registration safi. Ukishafanya hivyo, use my promo code Abel, okay? Ukishaweka kama $10, mimi nakupiga $5. Yeah, that's how we do, man. Alafu after hapo tuma screenshot. Wapi? Kwa Mkurugenzi, stories@mkurugenzi.co.ke. Sisi tukishafanya mambo yetu pale, winner atadecaidiwa. Na huyo winner atatembea, in fact not one, 2 of you are going to walk away with not 100, not 110, not 120. You will walk away with $125, man. Bana, hii town bana, itabidi pia mimi nijenge jo. Na wajenga sana you guys. Yeah, hivyo ndio itakuwa. $125 inakuhusu, wewe fanya kile tumeagree. Sasa in case kwa hiyo process upate hitilafu kidogo, upate kuna shida, usiende places nyingi. Naona wengine wanaenda mpaka DM yangu ya Twitter. Sijaingia Twitter karibu miezi 7 sasa. So sitaiona hapa kwa hii email, stories@mkurugenzi.co.ke. Ukipata hitilafu iweke hapo. Hapo nitaiona na utashughulikiwa immediately. Lakini ukienda sijui kwa nini mara umeenda sijui Nairobi gossip, ambia Mkuru, hakuna mtu anakusaidia huko. Kuja kwa hii email, mara hiyo tunasuluhisha. Sawa? That's what's up. Haya, fanyeni kweli. Tukiingia kwa story mara hiyo. Asio. Mkurugenzi, a story is told of a certain lady who had mysteriously lost the husband. One morning, mjamaa alitoka tu na akaenda na akaishia. Madam akatafuta yani kila mahali. Morgues, hospitals, police stations, nothing. Hapati mtu wake. But alikuwa nakumbuka part of the clothing huyu jamaa alikuwa amevaa hiyo time akienda. So after some time anapata ripoti, anaambiwa ni aje, there is a body tumepata kwa morgue, na the only thing ambayo ina match kile ulisema ni viatu ndio kidogo ina match. Body ime decompose kiasi, yes, sana, ni hard to tell ni nani exactly, but zile nguo amevaa si the same na zile ulikuwa umeandika, but kiatu nayo ni accurate. So madam akaenda kwa morgue, kaangalia, akaona hiyo body iko vibaya kabisa, but the height, the build, ni mtu wake huyo kabisa, yani ni mtu wake. Nguo zinaweza kuwa yenyewe sio hizo, but hizo viatu wanazijua, na akiangalia hata hiyo height ya mjamaa nini, anaona this is him. So akaambia nini, well, after hizo wiki zote za kutafuta huyu mjamaa, I don't really know what happened to him, but ni sawa, wacha mimi nichukue mtu wangu niende nizike juu sasa what to do.
So bas akafanya kila kitu ambayo inahitajika kufanywa, then akapanga mazishi yake safi, na aka-invite a few friends hapo wakuje wapatie mtu wao at least a decent send off. Na time ya mazishi pale wakiwa ndio sasa wanataka kuprepare kuloa mtu kwa ground, ndio wana notice mlevi fulani yako hapo nyuma ako agitated, anashindwa aje, hapana iwezi. So wana discover mlevi ni mtu wao mwenye wanazika. Huyu ametoka wapi? Umekuwa wapi? Na huyu tunazika basi ni nani? Imagine after hiyo Mutua yote, hakuna kitu ingine ilikuwa inasumbua huyu. Kitu tu moja ndio ilikuwa alikuwa ameshika nare. Yani mnanizika Zack, Philip na Otuoma, hamli kwa nini? Why are you not crying? So kwa hivyo mnatakaga niende hivyo ndio because angalia wenzenu wamefura macho hapa wakilia, nyinyi na ndio watu wangu wa karibu. Why are you not crying? Mbona hamli? Alileta noma kwa hiyo funeral mbaya sana hiyo story. Kila time akiulizwa, no, umekuwa wapi mtu? No. You are not addressing the elephant in the room. Otuoma analianga Arsenal ikipigwa, mimi nakufa ali. You want me dead? You're bad. Turns out walikuwa wamekosana na bibi. Akaamua nimeenda. Akaenda sijui wapi huko. Amekuwa huko for weeks mpaka wakati cool down akajiambia okay, it's a good time to go back. Anarudi anapata anazikwa. Afu Otuoma Philo na awali. Twendeni kazi guys. Mkurugenzi, mom man, young and stupid, fresh out the kitchen. Na kabla sijaingia kwa hekaya, you know what we gotta do, man. Lazima tupige super shout out to a super customer of the day. Na leo super customer of the day is none other than Francis Obaga. Francis Obaga, hello. Kasafi sana. In fact, Franco nimekuona. Hii match umeua. Na pia Feb ulikuwa umetutembelea pale, Francis Obaga. By the way, asante sana. Thank you very much juu ya come through. Na kuna mrembo anaitwa Ann Obaga hapo. Sijui kama mko related. Hata yeye anaua. Okay. Nashuku ni family moja hiyo. Yeah. So kama ni family moja, the Obagas, asanteni sana. Mmetujenga sana. Barikiweni. Yeah, anyone else mwenye aliingia pale unfortunately hakufika hapo kwa nini customer of the day, bado tunawatambua sana man, don't get it twisted. Nyinyi ndio mnatuweka hii town na nyinyi ndio wengi. Yeah, so asanteni sana juu ya kututembelea pale. Yeah, Mungu awapanulie kabisa mipaka na kila kitu. Wale hawajui site ni mkurugenzi.ke. In fact, new t-shirts zili come through. Black ones, white ones na burgundy, juu hizo ndio mlikuwa mnakimbiza sana. So tulirestock zile zinaenda sana. So kama uliingia pale ukaikosa, rudi hapo. Ziko kwa wingi. Alright? Asante sana. Alright. Wangwana nimesikia stories za watu ambao wamekuwa kwa safari za kutamausha. Safari za swara. Nikasema leo wacha nipige mmoja. Story ya mtu mmoja mwenye alikuwa kwa safari lakini safari ikiwaamulia inawaamulia. So huyu kaka yetu ametoka Northeastern.
Mbali huko. Watu wa Northeastern by the way mnakuwaga na nguvu. Hiyo safari yenu si mchezo. Nishaienda hii sopa iko wapi? Iko Samburu. Iko hii Samburu ya nikiwa hapo naona signboard imeandikwa sijui na sasa hiyo tuko huko Samburu ni far. But bado kuna signboard iko hapo inakuambia ati kutoka hapo kwenda sijui ni Moyale kilomita 500 na yani already kufika hiyo Samburu ushagonga karibu sijui ngapi. Alafu kutoka hapo unaambiwa kuna zingine so 5 which is farther than Nairobi to Mombasa ndio ufike Moyale. Hey guys. And to think kuna time mlikuwa mnasafiri hizo barabara zikiwa hazina lami. Mko na nguvu guys. Mko na nguvu. Viongozi wenu bana sasa itabidi tu wachangamke juu. It's a lot. Sasa huyu kaka yetu pia alikuwa anatoka hizo maeria. Si Moyale lakini ni hizo maeria za huko Northeastern. So amekaa sababu wako shule Mombasa, akajiambia badala ningoje opening, wacha nitoke mapema since hapa ocha nimeboeka. Niende nikae kwa hostel, ningoje wase wafungue, tuendelee na semester. So akaenda kakata tiko. Sasa hii tiko ameikataje? Anajua fiti hii basi ya Northeastern itamleta Nairobi, watafika Nairobi kitu kama maybe masaa 9 asubuhi hapo, saa 10 maybe. So akajiambia nikikata basi ya saa 3 asubuhi ya kutoka Nairobi kwenda Coast. That is more than enough time. Juu tukiingia Nairobi kitu saa 10, hata ichelewe ifike saa 12 basi. Niko na 3 hours ya kutulia mpaka hii basi ya saa 3 itoke. So alikuwa safe hapo haiwezi hata. So akaenda akabook basi vizuri ya kutoka Northeastern mpaka Nairobi. Then akabook pia in advance hiyo ya kutoka Nairobi mpaka Mombasa ya saa 3 ifike ile wakati itafika. Bas na akatulia, akangojea magizani sababu si unajua ndio afike hiyo saa 10 ya asubuhi imetoka magizani, imetoka huko. Si waga inatoka 7 ama hiyo kutoka 6 jioni. So imefika wakati sasa ni wa kuingia pale. So akaenda pale kwa nini ya basi. Alifika mapema juu yenyewe unasikia ameboeka huko mtaa. So akasema hata hii basi wacha niende tu mapema. Ni hang tu huko tungojee ijae tutoke. So kufika mapema yeye akashika kiti yake nini na akatulia. Yeye anangojea idhaa ifike waanze safari. Sasa hiyo that particular bus company walikuwa na katabia. Hawaachi pesa. Wanajua fiti sana zile tickets, official tickets washauza zote 60. Basi inabebaga 62. So toa dereva na makanga. So washauza zote 60. But still ukienda hapo useme unataka kwenda Nairobi, wanakupatia tu tikiti nyingine. Watakuandikia ka receipt kakando wakupatie. Wewe tafuta nafasi kwa hiyo basi, hata kama utakaa nje kwa exhaust, wewe mradi ufike. Ingia. So manze ulikuwa unaingia ukipata hiyo basi ikitoka. Watu na nikaa ni kitu watu walikuwa washazoea. Ulikuwa ukienda na unajua wewe huko among wale walibook mapema, wewe ni wa kukatiwa tu receipt hapa kando. Unajibebea mpaka crate yako ya soda ya kukalia. Yani wamejipanga deadly. So utaona tu wasa wamekaa pale kwa nini na ka crate kwa mgongo. Hiyo ni kiti yake mpaka Nairobi. Sana jiuliza ukifika Nairobi unatembea gari hiyo crate unaenda nayo shughuli ama juu I don't get it. So amefika anaona tu wase wakijaa wase wakakalia viti, wengine bado wanaingia tu, kila mtu na kreti, wanaenda wanakaa huko nyuma, wanajipanga kwa aka line aisle watu wanatembeleaga. Watu wakakaa ikajaa. Na sasa ukikalia kreti uache ka space kadogo hapa kando yako, msee anaweza kuja asimame hapo apige javelin. Mazena unasikia hii basi inapiga safari inakaaje wewe? Na watu wako willing. Mimi niliona story niko na business opportunity. By the kama basi hazitoshi itabidi tuchange hapa tushike hata sisi. Desert liner yetu safi. Tuingie huko tufanye business. Now. So yeye ametulia pale amekaa, then ikafika almost time ya basi kutoka. Hiyo time ndio mrembo fulani anaingia. So mrembo vile anaingia anatembea, unajua ile unatembea ukiangalia hizo seat numbers nini. Akakama kasimama pap maliu jamaa wetu ameketi. So si anaangalia mrembo anashindwa mtu yangu hapa tushajaa, we hujakuja na kreti taumia.
So dem anaangalia hivi, anaangalia ticket, anaangalia hapo kando ya huyu jamaa kuna madhako hapa kando na mtoto. Akamwambia, oya, nashuku umekalia kiti yangu? Madha kadaizi. Zizi. Mi hakuna kiti yako nimekalia. Dem anaangalia tiko yake. Na hii tiko alibook way in advance. Kama 2 days before. Hii ticket ni ya... kwani ticket... Hebu nione ticket yako. Nione imeandikwa seat number gani. Juu yangu ndio hii na ndio hii seat number. Na ndio hiyo umekalia. Madha kadai hata tiko yake iko mbali sana. Haezi toa. Yeah. Tafuta tu mahali uketi huko. Dem akasema uongo. Haiwezi. Mtu yangu hii basi haiendi until uamke. Kidogo kidogo ashaanza kupiga kelele kwa basi. Na manze wale mnajua tu wasonje wakiamua kelele inakuwa gani noma, ni hatari. So akavuruga hapo mbaya sana, akasema hakuna tutoki hapa kama huyu mama hajafanya nini? Hajasimama. But sasa unaona dereva time ni masaa imefika wakati wa kutoka. Akaingia, akawasha gari na akaanza kuishia. Kidogo udem kuona dere ametoka. Akatoa simu. Akaanza kuongea kwa simu. Anabonga tu kwa simu. So jamaa hapa kano anashindwa, na udem ni nani? Na anapigia nani kwani? So basi imeanza kuenda. Inaenda tu madhe amekwara. Ameamua kamba mbaya, wewe fanya kile unataka. Basi imeenda kitu kama 5 minutes. Kidogo kidogo wanapata roadblock pale mbele. Makarao wanaisimamisha na fujo. Weka kando, weka kando. So makarao wamekam. Wakaingia kwa basi, wakauliza, ako wapi Najma? Okay, hii si jina yake, but hii ni nimetumia tu for example. Akainua mkono, ni mimi. Huyu hapa amekataa kutoka na hii ni kiti yangu. Makarao wakaingia, wakakuja hapo kwa madha. Wakamwambia, hebu leta tikiti yako tuone. Madha akaanza, unajua hiyo kiti ni yako. Kama si yako simama hapo haraka sana ama itakuwa mbaya deadly. Makanga kusikia hivyo, si hata yeye anataka kukaa fiti. Alibumburusha huyu madhe na mtoto wake mbaya sana. Unafanya tunasimamishwa hapa na toka hapo kama hujalipia kiti, simama. So madha akasimama, huyu mrembo akakuja, akakaa hapo chini na akatulia. So mama ikabidi atafute kreti huko na mtoto wajipange. Then makarao akashuka na safari ikafanya nini? Ikaendelea. Hii time yote dema kwa hapa amejam juu mazei, hii ni kazi gani jo mnanifanyisha? So hapo kwa hizo story anapiga hapo, ndio mwenzetu kaka yetu anadiscover kumbe huyu ni ofisa. Kumbe akipiga hizi masimu walikuwa anapigia wenzake, na that's why walirespond haraka sana hivyo juu ni mmoja wao. Okay, so hapa security tight, iko sawa, twende. Mtu yangu hata hawakuenda 1 hour. Wametoka pale saa 12 hivi na nusu. Ilikuwa kitu kaa 2 hours later. Around saa 2 puncture. Rada. Tena miguu tena amna. Hii basi kwani ina operate aje? Wacha mrembo wetu hapa anze kelele tena. Bana mchungi hizi basi zenu mna overload, ndio kwa maana tayazi na shindwa hata kushikilia. By the way napiga simu hapa bana, hii basi ishikwe sasa juu mna mchezo. Mimi mwenyewe nafaa kukuwa Nairobi by saa 1:07 inafaa nipate Nairobi juu kuna place very important nafaa kuwa. Nyinyi mko hapa mnacheza tu na maisha ya watu. Anabembelezo huko na watu, makanga, kina mama, mazee tulia. Itakuwa sawa, usijali, mambo itakuwa mzuka. Akatulia. Wale wasa wakaenda wakafix puncture fiti nini, wakamaliza kila kitu, ikakuwa iko sawa. Wakaingia basi, wakaanza kuelekea. 2 hours later, saa 4 puncture ingine. Let me tell you, hiyo county ni bigi. Design hii time wamesafiri, which is a little over 2 hours. Juu wamekuwa tu hapa, mara ilichelewa kutoka, mara kuna makara walisimamisha. Na hii time yote ni time inaenda. Kuna ile puncture ya kwanza. So kwa hizi 4 hours wamespend kutoka 6 mpaka 10 PM. Only like 2 hours ndio walikuwa kwa barabara wakienda. So they are still within the county. Hawajatoka kwa hiyo county bado. Ndio hiyo puncture ya pili. Udem amewaka, anasikia nika atachizi. Wakambembeleza, tulia, itakuwa sawa, wacha tupambane. Let me tell you, walikaa hapo 2 hours. 2 hours wakishughulikia puncture. Come to realize, the reason why
Ni sababu hii basi si ilikuwa tu na spare moja, na si tayari washaikula kwa ile puncture ya kwanza, si hiyo ndio waliweka. Sasa spare ya pili iko wapi? Lazima watafute, wangoje design mtu atoke karibu na taya akuje aweke ndio basi ishie. So walipiga hapo a total of 2 hours. So kama hii puncture waliipata saa 4, inamaanisha saa 6 usiku ndio hii kitu ilikuwa inamaliziwa. Ndio sasa wafanye nini? Waanze safari ya kwenda. Mtu yangu, hao watu hawajatoka kwa hii county bado. Safari ya kutoka hapo kwenda Nairobi, wewe unasikia ni upwards of 7-8 hours. Huyu dem anafaa kuwe huko, mali anafaa aende saa 1. Ni saa 6 hawajatoka. It was bad guys. But after kubembeleza nini kila kitu ikakuwa mambo iko sawa. Sasa tunaweza fanya nini? Tunaweza endelea na safari. Si kila mtu akashika position yake kwa basi. Wa viti wakakalia viti, wa kreti wakakalia kreti. Wakaanza kuishia. Now, unaona before hii puncture ya pili, kuna kitu ili happen. As hii basi inaenda, kuna tu Msomali alianza kuvurugana na Mmeru hapo. Before hii puncture ya pili, wacha nikwambia waliumana mandondi kwa hiyo basi. Hebu imagine basi ya watu 60 imebeba wasemia na watu wanataka space ya kuingia na mandondi. Ilikuwa chaotic huko ndani. Wakararuana mandondi hapo nini, then watu wakawashika wakawaseparate nini, at least maasira zipungue. So after maasira zimepungua ndio wanapata puncture ile ya pili. Okay? So as they are repairing hii puncture ya pili, Msomali na Mmeru wanapunga hewa huko. Wa cool down because tempers zilikuwa ziko juu. Si ile basi ishafixiwa hii puncture ya pili. Ni midnight sasa. Wameanza safari. Wanaenda. Mtu akashangaa, all of a sudden it's very peaceful. Mbona kuna amani hivi? Ndio kidogo ndai inatoka nyuma, inawasha mataa. Unajua kuna vile unashiwa kwa mataa na gari iko nyuma yako, unajua huyu kuna kitu ananiambia. Hii ni after ile 2 hours ya puncture. Wameshika safari wanaenda sasa. Ni matatu na mahoni. Mataa, mahoni. Dereva akajiambia, kuna vile umse hapa nyuma ananiashia mataa sana. Wacha nifanye nini? Wacha ni slow down, akuje aniambie ni nini imehappen. So dereva ana slow down. Apatie jamaa chance, akuje hapa kando, amuexplainie ni nini, why, mbona you are becoming an alarmist? Kwa nini unanipiga mataa sana? Hii gari ingine inakuja hapa kando, wanamwambia, umewacha mtu huko. Kuna mtu huko kwa alimaututi umemwacha huko nyuma. Anashindwa nimeacha nani? Enda uone anakufia huko, enda kimbia haraka sana. Dereva akaambia wase, okay, nasikia ni kama kuna mmoja wetu aonekani ati anakufia huko, nashindwa ni fisi zinamkula ama nini, itabidi turn turudi tuangalie ni nani huyo tumewacha huko. So ndio wanatan basi. Sasa wanaanza kurudi huko mahali wameacha. Na ujue after hii puncture huyu dereva alikuwa anafinya deadly kujaribu kuokoa time. So by the time wanasimamishwa wameenda. So hii safari pia inachukua muda, but wanaenda kama wamepiga full light, sababu ile giza iko hiyo northeastern wewe. Unajua kuna street lights huko, ni highway katikati ya nothing. So wameenda amepiga full lights ndio aone kama ataona mtu. Na ukweli mazee after kucover good distance, wakiwa sasa wana approach pale mahali walisimama kutengeneza puncture, anaona kwa kando ya rodi like someone amelala wapi? Amelala pale. Hapo kando kuna wasee ni kama walikuwa na yeye hapo. So wamefanya nini? Wako hapo kando yake. So basi ikasimama na wasee wakashuka. Kushuka wanapata ni ule Msomali alikuwa anapigana na nani? Na Meru. Ako chini. Ako na dent kwa kichwa. Ako na vumbi hii ni yote hivi. Yaani ni kama aliscrape kichwa. So wasa wanajiuliza, okay, huyu jamaa walikulana mangumi hapa ndani but hazikuwa na hii damage. Ni nini inaweza kuwa imehapenia huyu jamaa? Ndio hao watu walipatikana hapo kando na msee, wakaambia dere,
Huyu jamaa wakati tulikuwa hapa mkitengeneza puncture yenu, unajua si tulikuwa tu hapa kando tunawaangalia mkitengeneza puncture. Huyu jamaa alipanda huko juu ya basi kwa mabati ati anapunga hewa huko. Sasa sijui kama ni kuzima alizima akiwa huko juu ya basi. After 2 hours vile mulimaliza kutengeneza puncture, sinyi muliingia tu kwa basi na mkaanza kuenda. Hivyo tu vile mulianza kuenda, inertia aliroll tu hivyo kutoka kwa basi mpaka chini ikienda, sababu ulitoka hapa ni kama umefukuzwa. Sasa hivyo ndio aliuma chini. Sasa ikakuwa Jesus Christ. Sasa alipanda huko saa ngapi? Hakuna mtu hata alimuona huko tukianza safari atuambie ngoja kuna ghasia iko hapo juu. Sasa tuanze kutafuta sasa vile huyu ataanza kupeleka hospitali. Oyoyo, ule demkopa nasikia hivyo, anasikia nikaa hata chizi. Already washachelewa mazee, sasa safari haiendeki juu kuna mtu hapa lazima asaidike. So ikakuwa jamaa aingizwe ndani haraka faster, wekwa kwa 2 seats. Au wenye hizo viti poleni, tafuteni crate huko mkalie. Huyu sasa kwa vibaya lazima tumkimbize. Sasa shika barabara ingine, tafuta the nearest hospital. Ni kuenda sana. Wakaenda wakadirectiwa wakafika hospitali. Kufika hospitali, wasa wakatoka fiti wako ready kusaidia. Wakaona mgonjwa, wakawambia hii hapana. Huyu ameumia sana. Sasa huyu itabidi mumpeleke a bigger hospital ambaye iko asi mbali, ni hapa tu. Utapiga kona 3-4 hapo utaona. It's a bigger hospital, wanaweza deal na hii kitu. Dereva mazee akasema sasa hii basi vile imejaa ndio tufike hiyo hosi mbio, itabidi tu offload. Otherwise hii uzito inafanya nashindwa kukimbia kwa hizi rough road. So nawaomba passengers, shukeni sababu hapa ni kwa hospitali na kuna lights nini kila kitu. Nyi shukeni. Wacha tufanye nini? Wacha tukimbie tu na mgonjwa na makanga na maybe a few people wa kusaidia. Tufinye hii basi mpaka kwa hiyo hospitali ya pili. Tukihakikisha ako sawa, turudi tuwachukue then tuende. Keep in mind hii time wanapoteza idhaa. In fact, ndio wafike kwa hiyo hospitali, si ati walifika kama wameanza kuhudumiwa. Walifika juni usiku, wakapata kila mtu alienda home. So ilibidi mtu apigiwe haraka faster akuje na pikipiki mbio. Ndio akuje aangalie mtu akawaambia hii hatuwezani hapa, hata hatuna vifaa za kudeal na hii. Ndio akawarifaa wapi? Hospitali ya pili. Unaona idhaa tu inaenda ikienda. So kila mtu akakubali, wasa wakashuka, ikakuwa ni dereva, makanga, just a few like 2 people wa kusaidia na huyu mgonjwa ndio wako kwa hii basi. Finya mpaka kwa hiyo hospitali nyingine. Fika kwa ile hospitali, bas wacha watu huko kwa hiyo hospitali ya kwanza. Saa hii inaelekea kitu saa 7 usiku. Saa 8. Saa 9. Ile basi hairudi. Hawa sawa wamekaa kwa hiyo hospitali ya kwanza wanashindwa it's been 2 hours bana. Si hospitali tuliambiwa tu iko hapa. Ni nini inawachukua that long? Wakaamua sasa hapa tutaweza. Itabidi tuanze kukanyaga mguu tukielekea wapi? Malio hosi iko. Wakaget msee mwenye ni wa hiyo area, wakamuuliza kutoka hapa hadi hosi ni akaambiwa sifa chap hata mkianza kutembea mtafika tu. So a few wakaamua sisi tutatembea tuanze kuelekea direction hiyo hosi. Wengine wakasema sisi wacha tu maintain hiyo basi ikimaliza iturudia hapa. Bas. So huyu boy wetu alikuwa among wale waliamua wacha tutembee tuende tutafute nini. Hamkuniambia bana watu wa Northeastern ni Wakamba. Kumbe ati hii iko tu hapa. Si hapa. Maanze walitembea karibu 1 hour ndio wafike kwa hiyo hosi ya pili. Ni mbali kuruka. So alafu ni giza, ni bush kabisa. So walitembea wakatembea wakafika. Kufika wanashangaa basi ndio hii iko. But right next to the bus kuna gari ya polisi. Wakashindwa kwani ngori? So wakatembea wakaenda wakafika karibu. Kukaribia wanapata dereva makanga wamepigwa pingu wako ndani ya hii Mariamu. Kumbe sasa imekuwa ni kesi. Ndio kwa maana hii basi haijakuja hii time yote. Majamaa walishikwa. So ndio wanaulizia inakuaje, wanaambiwa sasa the fact that ule mjamaa mwenye aliletwa Mungu amemchukua. Haku make it. Sasa the fact that haku make it, hawa itabidi waende ndani waandike kila kitu wanajua. They are persons of interest.
Sasa ikakuwa sasa tutafanyaje bana? Sisi ni watu tuko kwa safari tunaelekea Nairobi, mtu yangu. Hata masaa imeenda, saa hii ni karibu saa 9 asubuhi. Wengine wetu tuko na mabasi zinafaa zituchukue saa 3. Haki saa hii saa 9 hata nifanye nini? Saa 3 haiwezi nipata Nairobi. Hiyo ni uongo. Hapo nimeumia. So makara wakaambia poleni, but it is what it is. Hivyo ndio iko. Hawa itakuwa ngumu waende. Ile kitu tutawasaidia tu ni tutaandamana nao waingie kwa hii basi, wa drive waende waokote wale ambao waliwachwa huko nyuma, na wahakikishe wamewaeka mahali ambayo watapata nini? Usaidizi. Sasa usaidizi inapatikana wapi? Hakuna kitu ina happen hapa katikati ya barabara mpaka asubuhi kukuche. Hakuna. So hapa mambo kuisha. Hapa hakuna namna ingine. So as kuna hiyo deliberation hapo, wase washa make up mind yao, wameamua hii safari ya iendeki, wako willing ku maintain tu hapo kwa basi mpaka asubuhi, then asubuhi wajipange. Uboy wetu akasema hapana, hapa itakuwa ngumu kidogo kidogo. Kwa hiyo hosi kuna kaka taxi kalikam, I think ilikuwa imeleta mtu or something. So as inatoka jamaa akaenda akaongelesha mtu wa taxi hapo, akamwambia ni aje mtu wangu, hapa mazee tuko katikati ya vichaka deadly, lakini najua Garissa iko mahali, unaweza niweka Garissa tafadhali? Jamaa wa taxi akapiga hesabu hapo akasema okay, wacha nione kina nani wengine wanaweza kuwa wanataka hiyo ride, then tuta nini. So jamaa akaongea na watu, then kidogo kidogo ndai kaja. But ukijana wetu, sababu ni comrade at the end of the day, alikuwa amelia mbaya, akasema mtu yangu, nimesikia umeitisha watu 2,000 kufika Garissa, mimi mbele nyuma niko na 500. I swear sina pesa ingine kutoka hapo. So ikabidi ambiwe na mwenye gari, wewe sasa hawa wakiingia, pesa yako acha nipatilishie sasa hii, hao wasione. Wakiona unanipatia 500 na wao nimewakula 2 itakuwa mbaya. So jamaa akapeana ka 500, wale watao 2 wakaingizwa, wakachukua all the good seats. Jamaa wetu akaekwa hapa katikati ya gear stick, unajua nani zile mandai manual zile, kaekwa hapa katikati. So ni dereva hapa yeye, alafu mjamaa mwingine, na mind you ni probox. Hii ni probox hii. Then wengine wako nyuma na wengine wapi? Kwa boot. Na wakaanza safari. Within no time walikuwa wameingia wapi? Garissa. Kuingia pale Garissa of course ni saa mbaya. I think ilikuwa kitu kama 5 asubuhi ama 5:30 there about. So kufika pale Garissa hakuna ndai, ziko tu hapo. Akaona ndai nyingine pia inakaa personal, akaenda akamuongelesha, ni aje unaweza kuelekea area za Nairobi? Akamwambia umejuaje? Naingia jiji. Very nice. Unaweza nifikisha jiji na how much? Akamwambia hiyo nipatie 2,500 nikupeleke mpaka Nairobi. Jamaa akamwambia uongo. 2,500 haiwezi. Hiyo kidogo tricky. Akaambiwa itabidi ungoje, kuna basi itatoka hapa 6 asubuhi. Hiyo basi hakikisha umeenda nayo. Hiyo itakuwa cheaper, ni 1,500. 1,500 tena. But ikabidi jamaa aende ajitetee huko, akaambia wasewa basi ni aje jo Nairobi Nairobi 1,500. Sina 1,500. Akarudi kwa stage kuna koga na mabench. Akaenda akakaa hapo afikirie maisha yake sasa mazee. Sasa hii Nairobi nitaifikaje walai? Pesa ndio hii inanichenga, nikipatiana hii 1,500 naanza kumess na hesabu za mbele jo na si fiti. So akiwa amekaa hapo kwa bench, mzae tu fulani akiwa malap zake hapo akakama kama mtu yangu ni nini mbaya, mbona uko hapa? Akamwambia mazee, mimi vile unaniona hivi, nimetoka huko juu jo, ile basi tulikuwa tunakam nayo, kuna mtu alikuwa kwa roof akaanguka mazee, amededi. Nimesikia hiyo story. Ulikuwa kwa hiyo basi? Story imetufikia. Hata dere na makanga wameshikwa. Nilikuwa hapo mazee. Hata nikimungu tu nimejipata Garissa. Ni msee alikuwa anabeba hapo, nikaingia konda yake akanileta hapa. Sasa mazee natafuta tu namna ya kufika Nairobi. Juu niko na shughuli ya coast inaningoja hapo haraka. So jamaa akamwambia ina mambo, acha niende niongee na wenye hii basi, tuone kama unaweza saidika hapo. Kuna vile unaweza juu hii basi haitajaa, mimi niko sure. Na badala iende ikiwa na kiti empty, si hata kama utampatia tu hata kama ni 200 ama 500, uchukue tu space hapo uende. So mzae akaenda akaongelesha wale wasawa basi, akapata one of the conductors hapo, jamaa anaitwa Musa. Kaongelesha Musa nini, then akaintroduce Musa kwa huyu jamaa. So Musa akaita jamaa akamwambia okay, so iko hivi, wewe maintain tu hapo kwa bench, ukiona tu basi inaanza kutoka kuja uingie, itakuwa sawa. So jamaa ikabidi atulie hapo. Ndio after some time 6 vile iligonga basi ikaanza kureverse, sasa inatoka kuenda kutoka, jamaa akakuja teke
akaruka ndani. Alafu akaenda huko nyuma mahali viti hazijakaliwa, akaenda aka maintain hapo. Sawa, Musa mazee si ndio ako kwa hii basi mazee, ana reverse. Then vile sasa ilishika vector vizuri, sasa nitaka kutoka, Musa akashuka, conductor mwingine akaingia. Na hivyo ndio Musa alibaki Garissa. Sasa conductor ameingia, anakaa akicheck tickets. Wapi tikiti yako? Wapi tikiti yako? Huyu boy wetu ako na ticket. Mlimkatia. Sasa ni kutetemeka. Jamaa anakuja tu. Na huyu conductor ameingia wa pili, amebonda. Ako na mira ingine bigi mazee, taksi nimejaa hapa. A smile, anaangalia tu tickets, ni macho ni red, anakatua jalala. So boy wetu ako hapa nyuma anaangalia msa, anashindwa hapa itakuaje. Wasa wanaonyeshana tu tickets. Kila mtu ako na ticket bana. Sasa mimi ndaambia mse nini? Then akiwa tu amebakisha kidogo afikiwe, mse mmoja akaitishwa tickets hapo, akasema nimebonga na Musa. Then huyo jamaa akampita. So hiyo ndio password. Okay. Sawa. Akangojea, jamaa akakuja akiangalia, akafikiwa, tikiti. Mimi niko nimebonga na Musa. Wewe ni familia? Tulikuwa tumebonga. Butulia hapo nimpigie simu. Then jamaa akatan, akarudi mbele. Wacha nikwambie, hakuna safari ngumu kama hiyo. Jusa hii kitu ujue imeenda. Sasa washatoka outskirts of Garissa town. Washaanza kuingia vichaka sasa ni kuelekea. Ukipatikana una tikiti unajua hawatakurudisha. Hapana, unawaachiliwa hapo mahali umegunduliwa. Sasa ni wewe ujue vile utarudi wapi? Nyuma. So jamaa amecross fingers. Jamaa vile amemaliza kucheck tickets, amerudi huko mbele. Sasa anaenda kupigia Musa. Aulize Musa kama ule msee pale nyuma alikuwa shalipa itiko. Mtu amecross fingers. Jamaa akaenda pale mbele, akaanza kuongea kitu na dereva hapo. Akaongea kidogo akaingia sijui kama bag gani, akachomwa gokish. Akaitupa kwa mdomo na akakaa chini pale mbele mahali matanboy wanakaa. Kaeka mguu juu pale kwa dashboard. Umse amecross fingers tu pale nyuma. Juu anytime umse akimaliza gokish anataka kupiga hii simu. Na sisi the more tuna drive, the more tunaingia vichaka kabisa yani. Umse anataka kunishukisha place nyingine mahali shababu wamekita mizizi mbaya sana. Wallahi na sijui nitajitoa hapo aje. Mtu alicross fingers mpaka akalala. Usingizi. Juu ya early dose. Aliamka hivi mazee, akapata ako Thika Road. Oi. Furaha ilioje. Mungu ni mwema. Wakaingia. Hakuwahi ulizwa, ile simu haikuwahi pigwa. Waliendelea tu na safari mpaka wakafika jiji. Now, ile basi ya Coast, huyu jamaa alikuwa amebook ya Isili, si ya Tao. Unajua kuna basi zote kutoka Isili zikienda Coast. I think Mawarges waga ni market bigi sana ya hizi masafari. So kuna booking offices kwa ndege za basi zao zenye zinaendaga Coast. So by the time anafika, of course amechelewa vibaya sana. Ile basi ya saa 3 ingeweza. But juu ni boy Janjez alikuwa ameshikanisha hapa time itampiga chenga, alikuwa asha make my plans. Alikuwa amecall mama yake usiku, mama yake akamtumia I think do ya kubook basi tena. So sasa basi akubook ya nini? Akubook ya si ilikuwa inafaa itoke saa 3 asubuhi. So akabook basi ya jioni, right? So sasa amefika jiji. By the time wanafika jiji, siku imeenda kabisa. Sasa hii ni jioni kabisa. Ni kitu kama 5 jioni. So yeye anajua basi yangu inatoka 7. So wanakam wako hiyo Thika Road, wameanza kuingia jiji. Then all of a sudden hii basi badala ya kuingia East, juu unajua hizi basi za kwenda Northeastern huaga zinakuja kazi imeingia Isili. Maze ikaenda Tao. Maze pale Tao sijui ilienda ikapata traffic wapi. Wamekaa kwa hiyo traffic deadly. Nakwambia 6 ilikuwa inapata jamaa bado wako town na basi yake inafaa itoke Isili 7. Yani alikuwa na imagine ata miss hiyo basi tena. Anasikia nikaa hata chizi walai. So akiwa hapo tu mazee anashindwa kutendaje, akaona mse moja, one of the passengers ameshuka, akaingia mathri ilikuwa hapo.
Na vile madam alikuwa nakaa kwenye mahijab ni nini, anakaa naenda Isich hata yeye. Akajua okay, kwa hivyo naweza shukia hapa nipande hizi matriki kama huyu madam amepanda inipeleke Isili mara moja. So akashuka akauliza conductor, kwa hiyo we unaenda Isili? Conductor akamwambia okay, kama unaenda Isili hii ndio mathri itakufikisha karibu. So kutoka mali tunapita wewe utatembea tu kiasi uingie wapi? Uingie Isich. So jamaa akapiga hesabu akaona okay, itabidi juu kuendelea kukaa hapa tao nitahata hiyo basi. So kuingia one of the passengers akamwambia buda, mbona usisikize hawase wanataka tu uingie ndio wakulega njia yako. Kama unaenda Isich shuka tu, tembea teketeke uingie kwa stage ya Isich uende Isich vizuri. Hakuna haja uingie uanze kushukia kwa barabara. Hakuna kitu una save hapo. Juu time unatembea ingia tu gari yenyewe inaenda huko bas. So jamaa kaona yenyewe hapa kuna sense, akashuka. Kushuka mse wa nduthi ndio huyu. Kumbe mse wa nduthi alikuwa hapo kando anasikia hii conversation hapa. Mse wa nduthi akamwambia cheki, nimesikia unaenda Isich awe nipige 200 tuende. Nikuweke hapo mbio haraka. Jamaa mazee 200 jo, ni comrade hata 200 bado, but kuhata basi ya 1500 kuspend 200. Wacha ni spend 200. Inauma but wacha ni spend tu. So akapatia jamaa 200 akakalia bodaboda Tekengori. Yani hakuna sheria wa kuvunja. Kuvuka mataa nini, anakimbiza mtu Isili Tekengori. Walikuwa wanafika stage ya hiyo basi ya Mombasa 6:50, 10 minutes to 7 PM departure. Anashuka mazee, anatoka mbio. Alikuwa mpaka amelipa msewa bike in advance, ndio akishuka hakuna ticha kuanza kuingia. Tushamalizana. So ni kushuka na kuingia kwa hiyo basi ya Mombasa haraka faster. So akashuka akamalizana, msewa boda akaenda, jamaa Tekengori akaingia kwa ofisi pale. Anamwaga jasho deli, akamwambia ni aje wadau. Mazee basi yenu karibu ni hate walaya kia Mungu. Ndio mimi nimeingia. Tiko physical napata ama niingie tu niketi. Akaulizwa nini yako, ni umebook gani? Okay. Basi yako ni ya 3:30 usiku. Jamaa kashindwa, na nimelipa mtu wa pikipiki 200 ya nini? Ningekuja mguu make before hiyo 3:30. Yani hiyo mbio yote nimekimbia ni bure. Basi haiko inatoka 1:00. Hapana, basi ni 9:30. Sasa wewe utoke 1:00 sasa hii uende Coast. Unataka tufike Coast 8:00 usiku. Watu waende wapi? Basi ni uko 9:30. Kaa hapo utulie man. Maanze ile 200 alikuwa angekaa chini at least hata aume meal, akule fiti akingojea basi. Imeenda na mtu wa pikipiki. So alimeza mate hapo mpaka 3:30 ndio akaingia basi ya Mombasa, akaenda Mombasa. Kujawahi kuwa na safari ingine ya upuzi kama hiyo. Yani noma. Then after amefika huko Mombasa anatumiwa message na ile kampuni ya basi ya Northeastern. Atipoleni sana mazee, ile mambo ilifanyika. Tunaomba murudi musafiri na sisi tena. Tutawapatia ride moja free. Hata mnitumii ganji yangu, mnaniita tena. Mkuende. Eventually hiyo kampuni ilifungwa. Sahi nasikia rumors ina operate under a new name. I don't know how true that is. But what a ride. What a journey. Eventually alifika Mombasa na akaendelea na shughuli zake. Swara ilioje. Haya, wangwana wacheni nimalizie hapo. Imekuwa true sana, nyinyi watu wa nguvu. Tutaonana round 2. Adios muchachos. Peace. Very nice. Young